mfahamu King Shaka Zulu na kisa cha Afrika haendi bila viboko kama punda. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Afrika haiwezi kuungana bila viboko ndo sala aliyotuachia King Shaka Zulu wa South. Yeye alifanikiwa kuunganisha wazulu kwa mituringa. Asingedhulumiwa uhai, leo Afrika ingekuwa moja. Na wote tungeitwa wazulu tukizungumza kizulu kama wachina wanavyozungumza kichina. Waingereza kiingereza, wafaransa kifaransa na wahindi kihindi. Kwame Nkrumah na Julius Nyerere walishindwa kujenga Afrika moja kwa sababu walitumia uungwana. Muungano hautaki hivyo. Hata Marekani iliungana kwa damu na nyama. Hata hivyo bado hatujachelewa. Tujifunze kwa King Shaka Zulu kama kweli tunataka Afrika moja. Viboko ndio njia sahihi kwa tulikofikia. Vinginevyo tutendelea kuchekwa. Huyu Shaka Zulu kiboko ya wangoni wa Songea. Kuzaliwa kwake kulitabiriwa na Nabii Sithai miaka mingi iliyopita kwamba atazaliwa mtoto wa kiume huko kusini na kutengwa torati na kisha kuanzisha taifa lenye nguvu. Na kweli mwaka 1787 Shaka alizaliwa na kufanya hayo. Alizaliwa katika mazingira ya utata hadi jamii kamuona mtoto huyo kama mkosi. Na kweli alikuwa mkosi kwa kiasi fulani. Walimuona mkosi kwa sababu alizaliwa nje ya ndoa. Baba yake Shaka, yani Senza Ngakona, alimumimba Nandi, mtoto ya mfalme Bebe wa Elangeni, kabla ya kuolewa. Zamani kuzaa nje ya ndoa ilikuwa balaa. Siku hizi kuzaa nje ya ndoa ni majaribio na ujanja. Waulize mabinti wa Tunduru na vijana wajuaji pasipo kujua watakuambia. Basi bwana, ukoo mzima wa binti Nandi walifula walipogundua mwanao ameunguza mechi. Mwanzoni alionyesha kila dalili za mimba lakini hawakuamini. Walijua ni ugonjwa wa ushaka. Kumbe sio ugonjwa wala nini. Ni mimba ya Senza. Ukoo mzima wakamwambia Senza Ngakona achague kulipa fidia au vita. Jamaa akachagua fidia. Akalipa ng'ombe 55, akajitolia binti wa miaka 17 kuwa mke. Nandi akahamia kwenye boma la mfalme. Akajifungua mtoto wa kiume. Baba yake akamwita Sigidi, lakini ujombani wakamwita Ushaka kutokana na ule ugonjwa waliodhani mwanao aliugua wakati wa mimba. Kumbe basi Shaka ni jina lililotokana na ugonjwa. Zamani waliitwa majina kutokana na matukio. Ukizaliwa wakati wa njaa ilikula kwako. Maana uliitwa nyanzara na kuishi maisha ya njaa njaa tu yani. Kwani kuna baraka na balaa katika jina. Wazazi tuwe makini. Hata hivyo, ndoa ya Nandi na Senza Ngakona haikudumu. Pengine Nandi ukiwenza ulimshinda. Maana shughuli ya ukewenza si ya kitoto. Soko mbingo lilipozidi, Senza Ngakona limtimua Nandi akafie mbele. Maana mwanaume anajielewa hapotezagi muda labda bushoke tu. Nandi alirudi kwao Elangeni, akimuacha Shaka kwa baba yake akishughulikiwa na mama wa kambo. Hapa ndipo wanawake huwa wanafeli. Unamtesaje mtoto wa mwanamke mwenzako? Ndiyo maana dunia inawaminya. Hata hivyo, Shaka alikuja kuokolewa na Uncle Mudri baada ya kuenda kumchukua na kumpeleka kwa mama yake huko Elangeni. Maisha ya Nandi na watoto wake nyumbani kwao Elangeni hayakuwa mazuri, maana ndugu waliendelea kumuona kama mkosi fulani hivi. Kwanza alizaa nje ya ndoa, halafu ameachika, ni msimbe. Wanawake nao kuna kipindi dunia inawageuka hadi huruma. Nandi akaamua kukimbilia zake kwenye ukoo wa Wakwabe kutafuta amani ya moyo. Huko akatumbukia kwenye mapenzi na Gendeyana. Wakazaa mtoto wa tatu wa kiume. Aliitwa Gwadi.
Wakati maisha ndo ya mianza kunoga hadi kwenye maini, mume wake Gendeana wakauwa. Nandi aliona kama dunia imemuacha vile yani. Lakini kamwe hakuacha mkosi wake nyuma. Si unakumbuka walimwambia mkosi wake ni Shaka. Ndiyo maana huwa tunasema midomo huumba. Chifu Dingiswayo, baada kumuona Nandi anateseka, aliamua kumkaribisha kwenye ukoo wake wa Wathethwa. Sasa sijui babu alijitwalia mke, maana wafalume hawakuwa na limiti katika kuoa na kuacha. Ufalume raha yahe, kikubwa maini asioze. Wathethwa walimpenda Nandi na watoto wake. Huko akapata utulivu wa mwili na akili. Akalea watoto wake watatu, yani Shaka, Gwadi na binti yake ni Mkoba. Huyu ni Mkoba naye alikuwa mtoto wa Senza Ngakona. Sema enzi hizo watoto wa kike hawakuhesabiwa. Ilikuwa tu kama enzi za Yesu. Unakumbuka hadithi ya samaki na vipande vya mikate? Zilikuwa njemba 1500 bila wanawake na watoto. Maisha chini ya chifu Dingiswayo yalikuwa matamu. Shaka aliendelea kukua vizuri. Akawa kijana mwenye misuli na jasiri. Akiwa na umri wa miaka 6 tu, tayari aliweza kupambana na simba walionyemelea mifugo yao. Simba walimuogopa dogo. Huku kwetu kijana mwenye umri huo akienda sokoni harudi kanapotea. Bwana we. Baadaye Shaka alijiunga na jeshi la Wathethwa na kuwa mkuu wa jeshi kutokana na mbinu zake mpya za kijeshi. Alipigana akiwa miguu peku. Anasema kupigana peku kulimpa stamina. Leo ukitembea peku kama mrisho mpoto, utaitwa mshirikina, na wakati ni njia moja kujiatachi na nature. Waswahili hatujui vingi. Lakini pia Shaka Zulu alisema matumizi ya mishale ya kurusha ni uharibifu wa rasilimali, kwani uwezekano kumpiga adui ni mdogo. Ndo maana kaanzisha staili ya mikuki mifupi. Kupigana kwa mikuki mifupi ilitakiwa kwa shujaa kweli kweli wake, hadi kumfanya kuwa msaidizi wake. Wakati huo dogo ana umri wa miaka 16 tu. Kilichompatia Shaka ulaji ni ubunifu, sio majungu kama ulivyopata cheo wewe. Wewe nuna tu, lakini kumbuka uliwaharibia wenzako wanateseka. Mfalme Dingiswayo alimuandaa Shaka kuwa mfalme wa Uzulu alikozaliwa. Mwaka 1816 Senza Ngakona alifariki dunia na Shaka kurudi kurithi kiti cha ufalme. Maana yeye ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa chifu, hata kama alizaliwa nje ndoa. Kwanza kuzaliwa nje ndoa kitu gani bwana? Yeye alichojua ni kwamba kitanda hakizai haramu. Kwa msaada wa Dingiswayo, Shaka alijitangazia ufalme baada ya kumuua mdogo wake Sigujana aliyekuwa merithi kiti. Kamanda Shaka akawa mfalme wa Wazulu, huku akiendelea kusimamia jeshi la Wathethwa hadi mfalme Dingiswayo alipokufa mwaka mmoja baadaye. Alikufa akiwa vitani na chifu Zwide wa Ndwandwe. Kifo cha Dingiswayo kilimuumiza sana Shaka na kuapa kulipiza kisasi. Alianza na mama yake Zwide, Bintombazi, mganga wa jadi maarufu kama Sangoma. Alichukua fisi na chui wazima, akaenda nao hadi kwa Bintombazi. Akawaingiza wanyama hao wakali ndani na kuwafungia pamoja na bibi wa watu. Wakamrarua na kisha kaitia kiberiti nyumba, bibi akageuka majivu. Historia yake ikasaulika. Watu walitenda dhambi brother. Wewe kuiba sadaka tu unaona dhambi. Halafu pengine sadaka uliyoiba ni ile aliyotoa fisadi. Hapo dhambi iko wapi? Muulize pasta wako akupe ufafanuzi. Basi bwana, Shaka akakusanya jeshi la Dingiswayo lililokuwa limetawanyika na kuunda jeshi lenye nguvu. Kisha akasema, "Na tufanye taifa kwa utambulisho mmoja, Zulu Nation." Zulu ni jina la babu yake aliyekuwa na wake 16, ingawa yeye akaja kufa bila mke wala mtoto. Shaka akaanza kuvamia koo mbalimbali na kuzileta katika himaya ya Wazulu. Waliokaidi aliwatafuna. Wengine ndo hawa wangoni walikimbilia Songea.
Ukizitaka habari zao kwa kina, tafuta makala yetu kuhusu Angoni ina mengi. Shaka Zulu alifanikiwa katika mengi, akafeli kwenye ndoa, aliogopa kuoa na kuchagua kufa bila mtoto. Aliamini ukikosea kwenye ndoa lazima ile kwako, maana hakunaga kitu kinaitwa uvumilivu ndoani. Lakini pia jinsi ndoa ilivyokula muda na akili za watu hadi kusahau mambo ya msingi, alipiga marufuku kabisa wazee na askari kuoa. Huku kwetu ongezeko la wazee kufia guest limezidi. Hadi huyu babu kufia guest hakuwa na mke. Kwa nini akimbilie vya kunyonga guest yani? Tatizo la mapenzi, yani mnapoyaanza mnatembea mishikana mikono. Ngoja muda usonge sasa, mnaanza kutembea moja mbele mwingine nyuma, kama wana wa Israeli wakitoka utumwani. Watu wengi waliotikisa hii dunia kwa mema na mabaya hawakuoa. Hata Itra na Bwana Yesu hawakuoa, ina maana hawakupata mzuri itegemea maendeleo. Ndio maana Socrates alisema, by all means marry, if you get a good wife you will be happy, if you get a bad one you will become a philosopher. Alichokisema Socrates ni kweli kabisa, maana tumeshuhudia watu mashuhuri sana duniani waliogeuka wanafalsafa baada ya kukutana na balala ndoa. Wa kwanza ni Al Gore. Yeye aliwahi kusema baada ya ndoa mume na mke wanakuwa pande mbili za shilingi, hawawezi kuonana lakini wanaishi pamoja. Wa pili ni Mike Tyson. Yeye alisema mke anakuhamasisha katika mambo makubwa na kisha kukuzuia kuvipata. Wa tatu ni Barack Obama. Huyu mwamba anasema mke mzuri husamehe, bali mume atakusamehe akijua na yeye amekosea. Wa nne ni Steve Jobs. Yeye anasema mkiwa kwenye mapenzi maajabu hutokea, mkiingia kwenye ndoa mnashangaa nini kimetokea. Shaka alikuwa mdadisi wa kila kitu. Aliwahi kumpasua mjamzito ili aone mtoto anavokaa tumboni. Na wakati alifanya mambo ya hovyo kabisa. Katika hili ndipo namkumbuka Shabani Robert. Pale aliposema akili zisipotumika vizuri zinaweza kuwa balaa. Hata huko kwetu kuna watu wenye akili nyingi wamesha kufanya mambo ya hovyo kabisa. Kwani uliwahi ona fisadi mjinga? Mengi ya kuvizuri kichwani yamesoma mpaka nje yakawashinda hadi wazungu. Lakini pia Shaka amewahi kumtoboa mtu macho ili aone kama anaweza kuishi bila macho. Alivyoona mlemavu ni mzigo akawa anawaua majeruhi wa vita. Yaani ukienda vitani ukarudi ni majeruhi uliliwa kichwa. Ukirudi bila ushindi, alikuwa wewe na familia yako yote, usije kuzaa watu wanaoshindwa maishani. Wakati Shaka akiendelea kujenga taifa la wazulu kwa ushawishi wa mabavu na viboko, wale ndugu zake waliochangia dingi yani dingane na malangana, kumbe walikuwa wanamlia timing wa mlekichwa. Walikuwa na kinyongo cha yeye kumuua kaka yao na kukalia kiti cha mfalme. Kisasi kilichemka, wakaishi nacho. Kuna siku walimkosa kosa wakaishia kumjeruhi vibaya. Mzungu Henry Francis Finn akaja kumtibu. Kitendo hicho kilifurahisha sana Shaka Zulu, hadi akawaruhusu wazungu kuingia na kufanya shughuli zao katika himaya yake. Kabla ya hapo hakuruhusu mzungu kutia pua yake uzuluni. Lengo lake ilikuwa ni kujifunza teknolojia ya mzungu, lakini alikuja kukuta ni wachovu tu, waliachwa mbali na wazulu. Hata hivyo ndugu zake walifanikiwa kumuua na kumtupa kwenye shimo la takataka. Wakafukia na mawe na udongo ili kumpoteza kabisa. Dingane akachukua kiti na kutawala kwa miaka 12 mpaka pale na yeye alipopinduliwa na ndugu yake Mpande kwa msaada wa makaburu na Waingereza, na kutawala kwa miaka 30. Yaani ligeuka kwa familia ya mabifu. Huu ndo ujinga wa Afrika wengi. Yaani kukuta mijitu imezaliwa tumbo moja lakini haiombani chumvi ni jambo la kawaida. Ndugu wanashirikiana katika pombe na misiba tu. Siku hizi hata kwenye harusi imeanza kuwa nongwa. Kabla ya kuuawa na ndugu zake, mwaka 1827 mama yake Shaka Zulu alifariki. Shaka karukwa na akili na kuanza kufanya mambo ya hovyo kabisa,
hadi tukajiuliza nini kimempata huyu masia wa Afrika. Kwanza, alitangaza kifo cha mama yake kuwa msiba wa taifa. Hakuna kulima, kunywa maziwa, kuzaa, mwanamke aliyebeba mimba aliliwa kichwa yeye na mume wake. Shaka aliamuru hadi ng'ombe waliozaa wachinjwe ili ndama wasikilizie machungu ya kukosa mama. Wale vijana waliomcheka utotoni aliwatafuna kama karanga kipindi hicho. Unaweza kujiuliza kuna mahusiano gani ya yeye kufiwa na kuua watu? Ni sawa na mwanafunzi anakosea mwalimu anamchapa viboko matakoni badala kichwani. Zamani dunia ilikuwa moto. Siku hizi imepoa sana. Rejea makala ya Mpoke Buya Kamina Mwandagasia inayohusu adhabu kali zaidi kuwahi kutolewa duniani kupitia chaneli yetu ya Ananias Edgar. Mfalme wa Wajemi alimpika mjukuu wake na kumla kwa sababu tu aliota mtoto huyo atakuja kumpindua. Mwanamke mwingine akachukua uji wa chuma kama volcano vile akamiminia jamaa moja masikioni. Sikiliza maumivu yake. Ni zaidi ya kuchomwa sindano jichoni. Itafute hiyo makala imesimuliwa na Volda Bindi Baijuka. Ili kabla ya kusema dunia hii ni mbaya, uwe unasema kitu ukiwa na uhakika nacho. Kama dunia hii inakushinda, zamani si ungeomba ufe siku ile tu umezaliwa. Imagine, Nuhu anaamua kuingia kwenye safina na wanyama na acha binadamu wenzake wanaangamia kwa maji. Acha kabisa brother. Ni katika kipindi hicho Shaka yuko kwenye simanzi kuu ya kumpoteza mama yake aliyempenda kutoka moyoni, ndipo ndugu zake walipomuua. Shaka aliuawa Septemba mwaka 1828. Nasikia masaa machache kabla kuliwa kichwa, aliwalaani ndugu zake kwamba utawala wao utakuwa wa damu na fujo tu. Leo hii Afrika Kusini si salama kabisa. Kuliwa kichwa mchana kweupe ni jambo la kawaida kabisa. Tena unaliwa askari wapo, serikali ipo na raia wengine wapo. Hata hivyo Shaka amebaki kwa gundi inayowaunganisha wazulu hadi leo. Jimbo la KwaZulu Natal wanamtambua Shaka Zulu kama mfalme. Nimalizie kwa kusema kwamba kama uwezi kufanya jambo likaandikwa, basi andika jambo watu wasome. Dennis Mpagaze ameamua kuandika ili usome. Nunua vitabu vyake vinne ili uingie kwenye kumbukumbu za watu waliochangia tafiti zake. Ili jamii, mimi naitwa Ananias Edgar. Kufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel, shili zao zikusongea Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra kwa sababu